Bro, naenda. Wapi na kuenda huku nimekaa? Sijaona gari lako. Bro, naenda wapi? Maka au Madina? Watu sio wataingia wenyewe. Acha makasiri kwa itafuta hela. Unanitafutiaga wewe na box yako haieleweki, ilikuwa ya njano au ya pinki. Ukisogea karibu ina blue, kinama ina weupe. Box imetakata kwa uchafu mpaka imekuwa nzito. Utakuja kuabilia kwa pumu. Box ina rangi kama upinde wa mvua. Hiyo box au ngozi ya kinyonga. Wewe tuondoke. Muondoke, mgeendelea kupakia. Uone kama sijakushushia nao wanne uliokuwa nao. Gari ipo kituoni saa zima, hawapandi. Wenzenu wanalogaga, nyie mnachekea wachawi. Kaka, samahani, nimeangusha nauli. Mimi sina hela. Ungenisikiliza kwanza. Yaani nimeangusha nauli, nilikuwa nataka msaada wowote japo wa chochote tu. Ndio maana nakwambia sina hela. Haya, umeangusha nauli. Unachotaka nini? Chochote, nikupe ndala zangu utampa konda. Si unataka hela au? Ndio, nataka pesa. Haya, sina. Kaka, kuna hata 500? Nini bwana, kuharibiana ukaaji? Sina hela ya bati wala ya plastiki. Nikupe nini? Mwili wangu au? Nikupe mwili wangu ukauze uletee change. Mbona unanitafuta? Au unataka bwana? Kwa bwana gani kaomba jino alialia na una bahati toa kalio lako hapo stand uharibu mipango ya watu. Na una bahati chumoleti ambaye ungekuta leo wewe ungekupulusa mpaka akiba uzeni. Kumbe kabinti kazuri hivyo kachuma ulete, na kwa taarifa yako ningekupa bugu kaondoka nayo vitu vyote ungerudisha vya samani ulivyovichukua. Cha samani hapa nicho nacho ni sehemu ya kuzalishia tu, na wewe hapo ungerudisha. Chuma cha kizee kimeshanyauka. Utakaa nacho cha nini? Mipira utaishaisha upepo. Wenzako anaomba akiwa wazima, wewe unaomba bado atembee na magonjwa. Macho yake akikumaanisha bado unazungurukia tu kichwani na karibia kukuharibu kichwa. Si umeza chumolete za hela, unafuata chumolete za wanaume. Ukitembea na mmoja uko wote unakufuata. Baba, mjomba, anko ndo mjomba. Babu yake, chiba, mdogo wake, yani uko mzima unaulamba. Ukistaafu hapo kizazi kipo kama chapati, akishiki ujauzito wala ujabwepesi. Ushalegea na nikutema tu nguvu za imani, wewe uogopi. Naogopa kwa heli. Kwa heli asi au kwa Emanueli, hebu toka mbele yangu. Muda si mrefu hapa wewe ndio watakuchoma ulete na hiyo shepu kama jeneza limefunuliwa nusu. Pumbavu, na leo stock stand hapa mtajaa tu. Bado anakuja kuonjesha watu bisi. Askari, nimevamiwa jana usiku saa 8 njiani, wamenipiga na kuniibia laptop, simu yangu na fedha 400. Wamekukabia wapi? Makaburi ya kwa Mzee Ndevu. Ulikuwa unafanya nini saa 8 usiku makaburini? Nilikuwa napita hii njia kuelekea kwangu. Nyie ndo mnafanya wenzenu wasilale. Umeenda kupasua nazi na viungu, ukashindwa kupotelea, ukaibiwa matunguli. Sasa hivi unakuja hapa unasema umepigwa na kuibiwa. Nyie ndo serikali inawataka na kuweka ndani, utataja wenzako. Uniweke ndani kwa kosa gani wakati mimi ndo nilifanya ubaya? Serikali haiamini uchawi, lakini hapa itaamini uchawi. Utasema tunguli umeziacha wapi, utanipa maelekezo ya kutosha. Mkuu wenu ni nani? Haya, mkuu wenu ni nani? Mkuu gani? Wa mgagani, wewe jifanye uelewi, nitakupiga kofi. Mkuu wenu ni nani? Na mpaka umevamiwa na kukanyagwa, ukakanyagwa na matunguli yakaibiwa, ulikuwa unasafiri kwenda wapi? Na ulikuwa unatumia usafiri gani? Mamba, ungo, kenge, ofisi? Na ujibu haraka, defender na ijaza leo mafuta, naenda kubeba wachawi. Jamani, mimi sio mchawi. Nimejajili mwenyewe na duka la nguo. Na hapa na huo muda mimi nimetoka kazini, nimetoka kupiga mahesabu, kwa nini nimetoka nimechelewa? Nilikuwa na mahesabu yangu dukani. Nafika stendi, sioni bodaboda, ikabidi nitembee kwa miguu. Ikafika pale wakanikaba. Hata jambazi akipewa nafasi ya kujitetea mahakamani anasema na watoto aonee huruma. Utaniambia mkuu wenu ni nani? Bei, unaandika maelezo mwaka mzima, unajua mimi nina wahi chikao Uturuki. Nimefika humu askari kanibadilikia, hata kuniweka ndani eti mimi ndo nakosa, kisa eti anauliza nilikuwa nafanyia makaburini. Isho, askari, unakaa chumba kimoja na makaratasi, wajiona upo juu, wajua mimi ni nani? Ubinti wamjua ni nani? Kwa majina, naitwa Kaijake Maximilian Msadirauzi Utakachoboro Mutabingwa Bashaija Muganzi. Ni bilionea. 2005 nilipeperusha bendera ya Bukoba kwa kuwa Tanzania wani. Sijua nielewa, na majumba, na magari, na nyumba mpaka zingine wanahara wadudu. Just imagine nimejenga nyumba ghorofa 4, wanakaa mbu tu ili wa Tanzania mahari haipungue. Ni mimi ni mtu wa maana. Sijua nielewa, jana nilikuwa UK. Huko nikashindwa kumleta bebi wangu kwake, namletaga na renji mpaka kwake. Na wewe umekuja tu ghafla kama ushuzi wa kuhala, we nani na kuweka ndani na kwa kosa la kutukana kituo cha polisi? Isho, masichini wa kipolisi kasha ya panichi. Yani mimi muniweke ndani? Jani metoka ikulu ya UK, nimekuwa jina ya raisi. Alafu leo ujo niweke ndani? Iji nato kituo iji, iji nato kituo. Yani ofisi yako na zero vinafanana. Sasa unatofautikani na mahabusu. Nisikilize kwa makini.
Huyu mimi nilimwambia asije kushitaki. Maana wezi umejipatia riziki. Akasema huyu laptop yangu na vitu vya muhimu. Akaja hapa, wewe ndio unamletea mambo ya huyo bwana Mrema amekufa, bwana huyo nani kajikojoza? Asichari. Mimi mwaka jana nilisingizwa nimezulumu mtu milioni moja. Asichari wakaja mpaka nyumbani na defender nikamwambia hapana. Sipani mimi tetanus. Sipani tetanus. Wakanifuata na defender nikamwambia hapana. Nikaondoka jeti yangu mpaka kituoni. Sasa wewe unakuja kunikamata kirahisi. Nakupa address njoo kwangu, njoo na vibali vyote, njoo nikamate, alafu nitakurudisha na jeti mpaka ofisini kwako. Mchukue binti shomvi wako muondoke, huyu atanikawisha tu mate. Kwa hiyo mlio wa kuku, amsha hiyo shepu kaka kopo la kuogea, akupeleka yuke ukashtaki. Mkuu, walikuwa majambazi wanne wamemvamia mwenye nyumba na kumbaka. Anali gani? Ingia ndani kamuone mwenyewe. Dada, mimi nachotaka ni maelezo. Yaani wameukuta kwenye hali gani? Yaani chochote ambacho kimetokea mbele takiwa uniambie. Askari, nenda nje niongee naye. Sawa mkuu. Ehe, imekuwaje dada mpaka wakupanda mwili? Kama wewe ndo askari, stoi maelezo yote aliyaudi askari yule yule. Samani binti mbakwaji. Mimi ndo mkuu wa hao askari wengine. Kwa hiyo naomba nipe maelezo. Nijue na kusaidiaje niondoke. Sitoi maelezo yote yale. Kwani mbona kulazimishana? Kwa lazima? Eti polisi, polisi utakuwaweka haba mstaafu. Na uko kwenye waskali jamani kama utembei na wafungwa sijui. Kwa kuwa mbona na nyota ya chungwa ya vazi la njano. Hivi Asha, nimefika ajifazi kujuila wendo unakomaa kunijua. Wezu na maumivu. Shali wataka za nini? Ebu nipe maelezo niondoke. Nijua waliingiaje, wakakubakaje, walikubaka au mlielewana? Maana kujua. Hey, kama waja kulipa nijua na kusaidiaje pia kaaba wewe. So naingia unalefushia kichwa kama wasikitikia maisha yako kuingilia kazi yangu. Nakupa nafasi ya kunipa maelezo. La sivyo nitakupa mimi maelezo yanakufaa. Kwa ziki na faraja na kupoza mikono ya kuforce. Huu mwaka wenzako wanaforce maisha yaende mbele, wewe wako unaforce magonjwa tu na kuchanulia majambazi. Ebu nipe maelezo niondoke. Mkuu, kama kashatoa maelezo tungeenda kituoni kwa sababu kuna watu wamechomana visu nje ya kituo. Na au kama hajamaliza tuondoke naye, lakini sijui kama ataweza kutembea. Yaani mara mia uje unihoji wewe, ila sio huyu mzee mshenzi wa tabia. Fedhuli mbwa kabisa, sasa kuongea na nuka mikojo. Askari, huyu haendi kokote. Na usiulize habari za kuweza kutembea. Huyu angeenda vizuri hapo alipo, anaweza kutembea posta mpaka Mbagala. Ameshakubuki kila sekta ya umalaya. Hata angebakwa na dunia nzima, angemaliza hapo mkimpa tenda ukimbiza mwenge na kimbiza vizuri. Sasa sikiliza maelezo yanayomfaa ni yapi. Huyu kuku wangu namtagisha mayai mwenyewe. Narudi kwako Asha Rashidi. Baba yako dalali tapeli mpaka wasigala na kujua mpaka harufu ya kwa palako. Eti yo mzee, natumia jeo la moto kulia chakula. Kila nikikuruka unanishika shati. Sasa wewe cha usiku, mke wa afisi, chakula cha wachawi, unga misukuli, acha nikupe vidonge vyako. Nilikuacha ghafla nikasema nimefiwa mkoani. Nimefiwa na nani? Ndugu zangu nilishagombana nao wote, hata wakifa wanipi taarifa. Wajua kabisa yeye mbaya, tukimpa taarifa na mchango wala mchanga. Nilikukimbia. Mwanamke kila siku unakunywa supu ya mboga za majani, mara viazi visiive sana, mara ugali mlaidi, mara mlenda wenye jiki. Nikajua mimba. Miezi 9 imepita kama chafya. Kumbe sio, ni dawa ya UTI ya kijijini kwenu. Hiyo dawa inaporesha mpaka ukimwi. Kila siku tuikutana kwenye mechi, nakuta mlango upo wazi, vitasa vimeng'oka. Mnaingia hata watu 20 kwa wakati mmoja. Wewe mwanamke au school bus? Nikakimbilia mbali. Mkuu, ungemsamehe kama wakuelewa, ameshakuelewa. We naye kipinyo nini, usininyamazishe. We naye utunzi familia. Kazi tu kuluka vijoti na kutuma akamate makahaba Sinza. Unaenda jioni mwakosa, kumbe michepuko yako. Ungenyamaza naweza hama lisinge kukuta. Shemeji, niombe msamaha. Shemeji yako kwa nani? Umeolewa na baba yake au kaka yake? Kama ni kwangu sitembei na wanyama mimi. Bwana tembei na nyumbu, utamfunga kamba atanifuata. Ila sio wewe swala, ukipita mbele ya simba na chui hawajui na mpenzi au huna wenyewe wala tu. Heti yo, songe na vinuka mkojo, jojo bibi. Wewe unanuka nini? Kazi tu kunywa juisi za kaswende na kisonono. Yaani hao wamekubaka, wamekupapasa. Na ningejua ni wewe ndio umepiga simu za emergency tusingekuja, pumbavu. Utatoa maelezo twende kituoni huko au tunaenda flashback? Nitatoa maelezo. Walivofika wainivamia na kulibaka. Kwa nini wakuvamie na wakubaki hawajaiba? Unakuweka ndani, utaenda kutaja wenzako. Nyie ndio wauza madawa kulevya. Lakini mkuu. Lakini mwanzo wa mimba. Vua lakini sitafanya ati maana kucheza miaka 30 na kuwa chakula cha manyampara. Beba hii mahabusu tuwahi kituoni, alafu wale waliochomana visu wakafa, wataenda kuniambia kwa nini wamekufa sijafika.